Mheshimiwa mtumishi wa Bwana ukiwaketi katika nyumba hii, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Aliye na Bwana na ushuhuda, ndio Biblia inasema. Amen. Kila mtu hapa na ushuhuda kwa namna yake. Sasa katika shuhuda hizo tulizonazo, kuna nyingine imeongezeka hapo juu, kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na kwa sababu hiyo, wakati tukiendelea na mazungumzo haya, tunampenda hapa napita na kuuliza unatumia kinywaji gani kati ya vilivyopo. Na nikisema vilivyopo ni vile vinywaji tunavita soft drinks kama tunavyopangwa hapo. Lakini wakati hilo likiendelea, na niombe tuweke kila kitu katika mikono salama na katika uwepo wa Mungu, ili kila linalosemwa, linaloguswa na kuzungumzwa na kuwazwa, basi atakapokuwa sawasawa na kusudi la Mungu. Na kwa sababu hiyo, nitamwomba Mungu saha. Nafikiri wakati mzuri ambao kila mmoja atamfahamu mwenzake, tutajua nani ni nani katika hii shughuli, na tutakapokuwa tumefahamiana, basi atupa nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kushirikiana nao kimazungumzo na mambo mengine yanayoendelea. Sasa ili nisitoe utambulisho ambao utakuja unisumbue mimi, niombe wahusika watatusaidia kukwambia nimekuja na fulani ndio huyu, na ukitajwa pamoja, nitaomba tu mahali ulipo ili sababisha usumbufu ambao sio lazima, utatupungia tu mkono haya, tutakufahamu. Na moja kwa moja nikaribisha dada yetu, shemeji yetu, mpendwa wetu Glory, yeye atatusaidia kueleza amekuja na nani. Kimsingi tunaanza na yeye kwa sababu sisi ni wenyeji. Amen. Wenyeji tunaweza kupokea wageni, alafu ili mgeni anapoanza kutambulishwa, basi ameshajisikia kukaribishwa. Karibu Glory, tusaidie kujua nani nani aliyekuja kukupa joto katika siku yako muhimu ya leo. Karibu. Thank you.
Na kwa sababu tumeshabariki
kupata sahani mtumishi wa Mungu sivyo tukamsaidiaje katika kunawa na pia kutusaidia. Lakini kwa kuwa ni nitakuwa klasi, nazitama kahitaji vifaa pia kwa ajili ya kutumia kuhudumiwa. Lakini sahani nitakuwa tutakuwa vizuri. Na kwa sababu hiyo, kwa kweli, inabariki. Siwezi kusema sana, lakini tumewe furaha tumekutana hapa kwa sababu ya ndugu zetu hawa. Na kwa sababu hiyo miongoni mwetu wapo wanafamilia, wanafamilia ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya kushuhudia lakini pia na kupongezana kwa kile ambacho wamefanya. Na nitaongea moja kwa moja kwa upande wa dada yangu na shemeji yangu Glory. Ikiwa kuna mtu ambaye anaweza kusema jambo lolote kwa niaba ya sehemu ya familia ambayo iko hapa Arusha, tunakukaribisha kwa sababu tunafahamu mengi yameshafanyika huko nyumbani. Sasa na sisi kama sehemu ya familia ya Mzembano tuko hapa Arusha, basi kama kuna ambaye ana jambo la kusema nikukaribishe, alafu tutaendelea na shughuli. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tumeshajitambulisha, kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuendelea tena kujitambulisha. Nashukuru mno kwa kitu kilichofanyika. Namshukuru dada yangu Glory na mshemeji wangu mtarajiwa. Sina cha kusema ila tu tunawakaribisha na tunawatakia maandalizi mema ya harusi. Tumepata baraka ni mwezi wa saba, kwa hiyo karibuni. Tunawakaribisha mno jamani. Karibuni sana kwetu. Amen. Huyu ni kaka wa Glory kwa niaba ya familia au sehemu ya familia Mzembano ambayo iko hapa Arusha. Fred, kuna yote ambaye anaweza kusema chochote kwa niaba ya familia yako? Ili baada ya hapo tuende kwenye tukio moja muhimu, wakati shughuli yetu itachukua muda mfupi sana kukamilika. Bwana asifiwe. Amen. Wasalimia kwa jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hii ambayo imeanza. Na tunambariki Mungu afanye mambo yote kuwa mema. Tunashukuru Mungu. Mimi binafsi nasikia fahari sana, sababu nimekuwa sehemu ya ile malaika pasa kwa mhubiri. Nimeleta mhubiri ambaye, kwa hiyo nimekuwa sehemu ya baraka hii. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya kile ambacho Mungu amefanya. Tunawatakia heri vijana hao kwa safari walioianza. Na tunaombea tunaamini Mungu afanye makubwa. Tushirikiane katika haya yaliyo mbele ili kuhakikisha safari hii walioianza wanaifikia vizuri. Jambo la msingi ni kuwaombea, kuwatia moyo na kushirikiana nao ili hatimaye Mungu aweze kusimama. Tuone hili siku ambayo tutakuwa tumekaa kwa imefungwa watu wanaanza maisha yao. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunahitaji maombi zaidi, tuwaombe ili Mungu awasaidie. Amen. Mungu awabariki sana. Na sehemu ya mwisho pia tunapenda kutumia fursa hii kueleza ni kwa namna gani mambo haya yataenda kukamilishwa. Amen. Wanasema sherehe ni watu na watu wenyewe ndio wewe. Tuseme ni sisi, huenda huyo mwingine akiona pia hayupo. Sasa sherehe ni watu na watu wenyewe ndio wewe au ndio mimi. Na kwa sababu hiyo nitamuomba ndugu yangu Mzee Sumaye, amekuwa mzoefu sana wezi shughuli. Si kwa uzoefu tu, lakini Mungu amemwekea hilo ya kusaidia kumaliza kambi ya Ubachela. Na kambi ya Ubachela inaendelea kufilisika siku hadi siku, na huyu mzee ndiye anayewezesha ufilisishaji kwa kambi ya Ubachela. Sasa huyu ndugu atatueleza tu kwa kifupi kwamba ni kwa namna gani mheshimiwa wetu, shemeji yetu na ndugu yetu Fred wameandaa vipi kukushirikisha wewe na wengine katika kukamilisha jambo hili jema. Karibu ndugu, na Mungu akubariki. Mheshimiwa hapa. Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupishe huduma zingine wakati nisiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Marafiki wote ambao tumekuwepo hapa, nashikia kidogo. Thank you.
pia nina kumia kusta ni pia sema ya kwamba kuzietu na hapa hapa Arusha na sema kuna kusema tarehe lakini kwa saba kwa mabaguru kwa kusema pari na kwa sababu hiyo nina penda kuwaomba mifile miongoni mwetu au hata wengine wote hapo tulikuwa kama ndugu jamaa na marafiki tulikuwa pamoja katika maandalizi ya harusi ya mzaliwa. Bwana asifiwe sana. Maana hii nasema hivi, nasema hivi kwa sababu wengine viongozi wetu tutaomba uwe wanakamati basi kamati hapa wakati wote. Kwa hiyo tunakuomba ya kwamba utakapokuwa umeshirikishwa piga vijana picha. Piga vijana picha. Sina zaidi ya kusema, niombe langu tu ambalo nimeiweka mbele yenu. Hapo umesikia maelezo mazuri sana kwa mtendo wa Mungu. Umesikia wewe? Naam. Na wote kwa moyo wote kama kulivyo ni majiani kwa kweli. Shauku hiyo nayo ya kuona kwamba jambo hili jema linafanikiwa ndio hiyo tutakayo iona pia kwa kila mmoja wetu, kwa maana ya tuko tayari kutoa muda, mali na hata kufanya kile ambacho kinaonekana kwa mawazo kuhakikisha jambo hili jema linafanyika. Sasa naomba tuende kwenye tukio la mwisho, alafu baada ya hapo tutakuwa Mungu na kuendelea kuelekea hapa sote. Baada ya hapo tunakuja kuendelea. Niombe kwa ndugu ambao au marafiki ambao wamesema hawa ndugu hatuwezi kuacha hivi hivi, tunataka tuwapongeze kwa chochote. Naona ndugu yetu kutoka Kinshasa, inawezekana akawa hajapata marafiki wa kutosha, nasema bwana mimi nataka nimwanzishie na kamilioni kamoja, namtupia hapa sio mbaya, sio mzee mgavu. Dada yetu Glory anaelekea kufanya sendo, mbona akasema ah bwana gauni hili hapa, kama kuna mtu amekuja na nia hiyo au yuko tayari kufanya chochote, ni wakaribishe kufanya jambo kwa ajili yao la kuwapongeza. Hata kama unajisikia tunasema ngoja hata niwashike mkono tu angalau waone baraka zangu, basi unakaribishwa. Ili baada ya hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa matukio haya, tunaweza kupiga msosi na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo niombe tutumie dakika chache ili wako tayari, mikono iko tayari kupokea baraka kutoka kwenu. Amen. Sio baraka za maombi, yani nataka kuwapongeza kwa tulishawaombea na tumeona na wazee kwa baraka kubwa sana. Kwa hiyo umekuja na chochote, nataka kusema bwana, nataka nibariki ndugu zangu hawa wanapoelekea, Mungu aendelee kuonekana zaidi. Amen. Gracias.
Vaya cuando le pegue picha. Ngoja kwanza mimi nitapiga picha kwanza. Nitakula tu amna shida. I believe kwamba chakula kipo. Maana hii ni siku maalum, siku tuliombeaga sana. Aya. Maandalizi yake sio pole pole. Ngoja kwanza. Nataka video nataka. Eh?
Hii hapa. Goli sijaona namlisha Fredi. Sijaona anakulisha namlisha. Bado. Mimi napiga picha si video nataka tu kuongeza vitu. Fredi. Devi, Kaluza ameniambia yini professional yangu, kwa yini kasome. Nitaenda. Awaja mama ameamua kupigiwa nyimbo kwa sababu. Papa Muvadi, nakuona papa, nakuona papa.
Malawi. Muna maze ya haga lagambi kintu. Masa? Muna maze ya haga. Muna maze ya haga. Eh. Yari ya haga lagambi kintu. Si utaiedit, unaweza tukaikata hapa na kutuanzisha tena. Unasema unataka kukata?